ODM Raila Odinga anaongoza viongozi mbalimbali wa kitaifa na eneo la Gusii kwenye hafla ya mazishi ya mhandisi Peter Kimori. Tumsikie anachokizungumza kwa sasa. Tumefika na majonzi. Manake tumekuja kusindikiza rafiki yetu, ndugu yetu, mhandisi engineer Peter Kimori Maranga. Mengi tayari imesema juu ya engineer. Na mimi vile vile mimi najua yeye kama mtu ambaye ana tabia hakiki, mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake kwa njia nzuri zaidi. Nimejuana na engineer nikiwa mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Hey, kwanza alikuwa huko pande ya bonde la Ufa, Rift Valley. Baadaye akaja katika headquarters huko Nairobi. Wakati huo mimi nilikuwa nimeweka engineer moja kutoka hapa, anaitwa Barnabas Ariga. Tulimzika mwaka jana, jini Ariga. Ariga alikuwa mwanafunzi wangu katika chuo kikuu cha Nairobi. Nilipoingia katika hiyo wizara, nikaambiwa kuna injinia mzuri zaidi ambaye anaonekana amewekwa pale anapokuwa frustrated. Nikamtafuta nikaliweka yeye kama chief engineer roads. Na yeye ndio aliintroduce mimi kwa engineer Peter Kimori. Na nimefanya kazi vizuri zaidi katika hiyo wizara. Yeye Kimori. Wakati huo mimi nilikuwa niongea juu ya mambo ya miundo msingi. Naam, ni Raila Odinga, kiongozi wa ODM, akisema kwa heri kwa aliyekuwa mfuasi sugu wa ODM.